Praise the name of the Lord. Tutaingia into a covenant of long life. Sema nyuma yangu, mimi nitakuwa hapa kwa siku nyingi, kwa miaka mingi, kwa miezi mingi, katika jina la Yesu. Ulimi wa nyoka hautanitumia mate, hautanitumia magonjwa. Nitakuwa hapa kwa siku nyingi, miezi mingi, miaka mingi. The Lord will satisfy me with long life in the name of Jesus. I cancel every assignment of the devil over my life in the name of the Lord. In the name of the Lord, nedakaja mefago ya goma na merimo na doari igorore akwa na nyoba ya fafa wito. They know aletwa ya Jesu togo tora miaka meige ginya tone motorere oyo. In the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Hey!